Mimi nakushauri ukiondoka safari usirudi tena huko. Unasemaje? Kama ulivyonisikia. Narudia tena. Ukiondoka safari usitie tena huko mguu. Kwa sababu ukirudi nitakufichua kama wewe ni mharamia. Alafu cha ajabu zaidi, adhabu yako inapatikana mikononi mwangu. Nitakuona nikirudi. Mahab! Mahab! Wewe Mahab! Mwite wewe wakili hapa! Mahab! Mahab! Namtaka wewe wakili! Ukitembea na mbwa utaingia naye hadi msikiti. Haya, nakuelewa. Niletee chai ninywe. Au na wewe pia utaki? Ah, nakuletea mama. Umeingia jioni na mimi siwezi kukuacha hapa. Wazazi wako watakuwa na wasiwasi. Dada niache tu, nitarudi zangu nyumbani baadaye. Afu mimi nifutwe kazi? Ha? Mbona unakuwa mkaidi lakini Sanura? Twende. Hata kabla ya kesi kuisha, vitendo vya mshtakiwa vinadhihirisha alivyokatili ni mtu. Naamuru aregeshwe korokoroni kwa siku mbili wakati natayarisha hukumu dhidi yake. Hivi sasa unajua kwa miondoko yangu inaangaziwa sasa hivi tena sana. Usijali, nitakutoa. Nikienda kumchukua Umi nitasema naenda na wewe. Ngojea. Sasa Umi akijua. Kabla hatujafika kwa Umi, tutaachana uende kwa Dula. Sawa.